Karibuni tena kwenye mazungumzo mengine ambayo tunayowaletea kutoka shule za hapa mjini Aurora, zijulikanazo kama Aurora Public Schools. Na leo tutakuwa na mazungumzo ambayo yamezaminiwa na kampuni ya Comcast, na ni kampuni ambayo inayotoa uwezo wa internet ama huduma ya internet. Kwa hiyo tutakuwa na mada ambayo nyingine ambayo tutakayozungumzia leo, na mada yenyewe inahusu kuandikisha au uandikishaji wa mwanafunzi kwa mara ya kwanza kupitia njia ya tovuti au mtandao wa internet ama tovuti ya Aurora Public Schools, namna unavyoweza kutumia tovuti ya shule za umma za hapa mjini Aurora kwa ajili ya kumwandikisha mwanao au mwanafunzi kwa mara ya kwanza. Sehemu hii unayoiona ina mtu aliyeinua mkono akiwa na simu mkononi na kuielekeza kwenye picha yenye namba maalum ijulikanayo kama QR code. Ikiwa una simu ya smart, unaweza pia kufanya hivyo kwa kufungua kamera yako na kuielekeza kila mahali utaona picha hiyo. Mtandao husika utafunguka moja kwa moja. Unaweza pia kuifikia njia hiyo kwa kujaza maneno utakayopewa ndani ya program ya Google Chrome, Mozilla Fox na Internet Explorer. Ukielekeza kamera ya simu yako ya smart kwenye picha au kapicha haka keusi upande wa kushoto, kana QR number ambayo itafungua ukurasa wenye maelezo juu ya stakabadhi, ama wengine wanaziita documents, dokima, zitakazohitajika kwa ajili ya uandikishaji wa mwanafunzi shuleni kwa mara ya kwanza. Unaweza pia kupitia njia ya mtandao wa internet kwa kujaza maneno haya ambayo ni http://admissions.aurorak12.org/requirements/required documents. Utajaza maneno hayo ndani ya Google Chrome au programu ya Mozilla Fox au Internet Explorer. Stakabadhi zinazohitajika ni hizi zifuatazo: kitambulisho cha mzazi au mlezi wa mtoto kama ID, wengine nao hapo wanaziita driver's license, na pia unaweza kitambulisho kingine unachostahili kuwa nacho ni uhakikisho wa mahali mzazi au mlezi anapoishi na mtoto. Pia kuna taarifa kuhusu mwanafunzi kama cheti cha kuzaliwa au ile tunayoita I-94, kile kitambulisho unachopewa wakati unapoingia hapa nchini Marekani, na unapewa kitambulisho hicho na wafanyakazi wa uhamiaji. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba hivyo ndivyo vitambulisho ambavyo unavyovihitaji kwa ajili ya kumwandikisha mwanao au mtoto kwa mara ya kwanza. Ukielekeza kamera ya simu yako ya smart kwenye picha au kapicha haka keusi upande wa kushoto, kana QR number ambayo itafungua ukurasa unaohusu fomu ya kujaza kwa ajili ya kuandikisha mwanafunzi kwa mara ya kwanza, na utaiona fomu hiyo ikifunguka utakapoelekeza kamera yako kwenye hako kabox keusi. Unaweza pia kupitia njia ya mtandao wa internet kwa kujaza maneno haya ambayo tuliyasema hapo mwanzo, ni admissions.aurorak12.org/requirements/registration/online ndani ya program kama Google Chrome, Mozilla Fox au Internet Explorer. Basi hapa unaambiwa kwamba ukurasa wenye fomu ya uandikishaji wa mwanafunzi unapofunguka au unapojifungua, unatakiwa kubonyeza sehemu imeandikwa registration online kama unavyoelekezwa hapo na hako kamshare kekundu.
Baada ya hapo, fomu yenyewe itafunguka na utaombwa kuijaza email yako kabla ya yote. Halafu ukimaliza, bonyeza submit. Itakubidi uifungue email yako uliyoijaza na huko utakuta ofisi inayohusika na kuandika wanafunzi kwenye shule za umma za Aurora Public Schools wamekutumia email. Fungua email hiyo na ndani yake utakuta njia ambayo unatakiwa kuifungua kwa kubonyeza kwenye njia yenyewe. Njia hiyo ikifunguka, bonyeza tena sehemu imeandikwa Student Registration Login. Baada ya hapo, fomu yenyewe unayostahili kuijaza kwa ajili ya kumwandikisha mtoto itafunguka. Hapa unaombwa kujaza anwani yako na mwanafunzi ndani ya mji wa Aurora. Ukitaka kuhakikisha kwamba anwani yenu ni sahihi, bonyeza sehemu iliyoandikwa Verify Address hapo chini. Hapa unaomba kuichagua lugha mnayoiongea nyumbani. Ikiwa anwani yako unayoitumia kwa kupokea barua ni tofauti na ya sehemu mnapoishi, basi unaomba kuijaza anwani hiyo. Sehemu hii unaomba kujaza taarifa kuhusu mzazi au mlezi wa mtoto. Taarifa zenyewe ni kama majina, jinsia ya mtoto au jinsia yako wewe mzazi, kumradhi, na tarehe yako ya kuzaliwa, namba zako za simu, email yako, na unatakiwa pia ujibu ndio au hapana ikiwa wewe mzazi ni mwanajeshi au raia wa anayefanya kazi kwenye ofisi za serikali. Unaweza pia kupewa huduma za ziada kwa mwanafunzi wako ikiwa kwa muda wa miezi 36 iliyopita wewe mzazi au mlezi ulifanya kazi sehemu kama hizi zifuatazo, kwa mfano kwenye shamba la mboga za majani au uliwahi kufuga kufunga wanyama, kufunga nyama tuseme kwenye viwanda vya nyama wale wachinja ng'ombe, na au uliwahi kufanya kazi sehemu yenye mifugo, au uliwahi kufuga kuku na mayai, ulifanya kazi sehemu za uvuvi na ukafanya kazi kwenye mashamba na kazi zingine zinazohusu miti ya sikukuu za Krismasi au kwenye mashamba au sehemu zenye ukamuaji wa maziwa na kazi ya upandaji wa miti. Bonyeza ndio au hapana. Unatakiwa pia kutoa taarifa za mzazi wa pili kama vile ulivyojaza kuhusu mzazi wa kwanza. Chagua ndio au hapana kuhusu mzazi ambaye aishi kwenye anwani uliyoitoa. Sehemu hii unaomba kujaza taarifa kumuhusu mwanafunzi unayemwandikisha kama majina yake, tarehe ya kuzaliwa, jinsia yake, darasa ambalo atakaloliingia, anastahili kuliingia kama ni la kwanza, la pili au la tatu kulingana na umri wake. Pia utajaza jina mtoto analolipendelea aitwe, na pia utaweka kama ana namba ya simu au ana simu ya mkononi. Pia na utaeleza ni nchi gani alikozaliwa, itabidi ujaze hapo, na pia utajibu ndio au la ikiwa alisoma nje ya nchi ya Marekani, na pia jibu ndio au hapana ikiwa mtoto unayemwandikisha aliwahi kusoma kwenye shule za Aurora Public Schools, na ikiwa aliwahi basi jaza mwaka mara ya mwisho yeye aliwahi kuwa kwenye hizo shule za Aurora ni lini.
Ni lugha ipi au zipi mwanao anazo ziongea kwa mara ya kwanza, au ni lugha zipi alizowahi kuziongea mtoto wako wakati alipoanza kuongea kwa mara ya kwanza? Pia utaulizwa kujaza ama kusema ni lugha ipi unayoitumia kwa kuongea na mwanao. Pia utaulizwa, unaulizwa kujaza au ni lugha ipi au zipi anayoielewa mwanao pia unapomwongelesha. Utaomba pia kujaza ni lugha gani mwanao anazoea kuzisoma na kuziandika, ama ana uwezo wa kuandika lugha zipi na hata kuzisoma. Pia mwanao, utaeleza pia mwanao ikiwa aliwahi kusoma kwenye shule yoyote hapa nchini Marekani, utabidi useme ndiyo au hapana. Na pia ni lugha ipi tunayoweza kuitumia kuwasiliana na familia yako? Sehemu ya kwanza A, hapa unaombwa kuchagua ikiwa wewe ni mwenye kabila ya Muhispania au unatoka ama wewe ni Mspanish. Itabidi ujibu ndiyo au la. Pia sehemu ya B, unaomba kuchagua kabila yako kama wewe ni Marekani mwenye asili ya Kihindi au mzaliwa wa asili wa state au jimbo la Alaska, au wewe ni mwenye asili wa bara la Asia, au pia wewe ni mweusi au mwenye asili ya Kiafrika. Na pia unatakiwa kuchagua ikiwa wewe ni mzaliwa wa visiwa vya Hawaii na Pacific, au kueleza ikiwa wewe ni mzungu. Kwa hiyo itakubidi uchague lile linalokuhusu wewe hapo. Hapa unaombwa kuchagua ikiwa: moja, mwanao anapokea huduma maalum kama ya kielimu kumsaidia kuongea, au ni huduma ya unyooshaji ya kumnyoosha mwili viungo kulingana na hali yake ya kiafya. Pia unaombwa kueleza ikiwa mwanao ni mwanafunzi aliyewekewa mpango wa watoto ama anahusika kwenye shule za watoto wenye vipaji na talanta za aina yake. Pia unaombwa kueleza ikiwa mwanao anapewa huduma za ziada kwa ajili ya ulemavu wake fulani, au ana mpango wa huduma ya afya uliotoka hospitali au kwa daktari wake, au ana huduma au anazipokea huduma zozote zile za ushauri. Chagua kile kinachomhusu mwanao ikiwa umekiona. Hapa panahusu ikiwa mwanao aliwahi kufukuzwa shule sehemu yoyote, au amewahi kuambiwa abaki nyumbani kwa muda mrefu, au kuambiwa kutoka kwenye shule fulani miezi 12 iliyopita. Jibu ndiyo au hapana. Pia chagua linalomhusu hapa ikiwa lipo. Kama lipo, weka tarehe ya kuanza shule hiyo na ni lini aliachishwa shule hiyo. Chagua ndiyo au hapana ikiwa mwanao ameshawahi kutishia wengine na amesha fanyiwa uchunguzi fulani kwa hali kutokana na hali hiyo. Ikiwa ndiyo, taja ni shule gani ilifanya uchunguzi huo na ni lini ulifanyika huo uchunguzi. Eleza pia ikiwa mwanao amewekwa kwenye mpango wa kiusalama ili kumweka katika hali ya usalama kutokana na hali zake za au tabia yake fulani. Ikiwa ndiyo, ni shule gani iliyoweza kumwekea mpango huo wa kiusalama kuhakikisha kwamba anakaa salama, na ni lini mpango huo ulifanyika? Na pia sema ndiyo au hapana ikiwa mpango huo ungali unaendelea kwa ajili ya kumweka salama. Hapa unaombwa kuchagua ni uhusiano gani uliopo kati yako mzazi au mlezi na mwanafunzi unayemwandikisha shule hizi za Aurora ambazo ni zinazojulikana kama Aurora Public Schools. Sehemu hii unatakiwa kujaza taarifa za watu wa kuwasiliana nao kipindi cha dharura, ikiwa wewe huwezi kupatikana kama mzazi au mlezi wa mtoto. Kama unavyoelekezwa na kamkuki kekundu chini,
Ukibonyeza hapo, unakubali kwamba shule za Aurora Public Schools hazitawasiliana na mtu huyu wakati wa dharura ikiwa utatoa namba zake za simu au email yake. Hapa unaombwa kuchagua ndio au hapana ikiwa mwanafunzi amekuja hapa Marekani au yeye amekuja tu au ni mtu anayeishi bila wazazi. Halafu chagua sehemu anapoishi ikiwa ni nyumba ya dharura au ni nyumba ya ajili ya kumsaidia kwa kulingana na hali za kiusalama. Ndani pia unaweza kueleza ikiwa anaishi ndani ya nyumba ya wageni ambayo ni kama guest house, au yeye anaishi hotelini, au anaishi ndani ya kambi, au amepoteza nyumba ghafla na hawezi kujilipia na hiyo kumpelekea kuchangia nyumba na mtu mwingine. Naomba pia ueleze ikiwa yeye anaishi tu kwenye makazi ya muda mdogo au kwa muda mdogo, na au anaishi kwenye makazi duni yasiyo na vitu kama jiko, choo na mengine. Au bonyeza sehemu ya mwisho ikiwa hakuna hali yoyote ya makazi hapo juu inayomhusu. Alafu bonyeza chini sehemu imeandikwa continue to release forms. Shule za Aurora Public Schools huwa wanapenda kuandika matukio mazuri na kazi nzuri na maendeleo mazuri kuhusu wanafunzi wao. Mara kwa mara, Aurora Public Schools hushika au kurekodi video na kuweka picha hizo za wanafunzi kwenye mitandao, kwenye magazeti, na kurekodi vipindi fulani, matangazo na maandishi ya matukio hayo. Kwa hiyo kama mzazi, una hiari ya kuchagua ndio au hapana ikiwa unataka mwanao awe akihusika kwenye kazi kama hizo au kwenye mambo kama hayo. Kama mzazi, unaombwa kuruhusu shule za umma za hapa mjini Aurora, za Aurora Public Schools, kutoa taarifa zinazohusu mwanao, kama vile rekodi zake za shule kwenye shirika au idara ya elimu inayohusika na tathmini au uchunguzi maalum kwa ajili ya kumhudumia mwanafunzi kwa njia binafsi na ya aina yake. Kama una swali lolote, tafadhali wasiliana na mratibu wa shule za umma za hapa mjini Aurora anayehusika na kutathmini au uchunguzi wa huduma maalum kwa wanafunzi kwenye namba hizi 303-340-0859. Bonyeza kabox kadogo hapo chini ikiwa umekubali. Hizi ni kanuni kuhusu maadili ya shule za hapa za umma za hapa mjini Aurora kwa wanafunzi, walimu, wafanyakazi wengine na wageni kwa ajili ya kudumisha mazingira tulivu na salama ikiwa shuleni au wakati wa sherehe na safari. Ninatambua vizuri kwamba shule za umma za hapa mjini Aurora zina sera hizi na mwanafunzi huyu ataziheshimu na kuwa na tabia nzuri. Bonyeza kabox kadogo hapo chini ikiwa umekubaliana na haya. Hapa unakumbushwa kwamba ni jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba mwanafunzi aliye kati ya umri wa miaka 6 na 17 anahudhuria shule kwa mujibu wa sheria za elimu za state ya Colorado. Kwa mujibu wa sheria za state ya Colorado, mwanafunzi mwenye umri uliotajwa hapo juu, miaka 6 hadi 17, akikosa shule mara 4 ndani ya mwezi mmoja au mara 10 kwa mwaka bila maelezo yote, hili linachukuliwa kama utoro wa mwanafunzi au utoro wa mwanafunzi umezidi. Wanaohusika na kuhudhuria shule kwa mwanafunzi watashirikiana na mzazi ili kuhakikisha mwanafunzi husika anarudi shuleni. Ni muhimu sana kwa mzazi
kuwasiliana na shule mapema sana iwezekanavyo ikiwa mwanafunzi hatahudhuria shule siku fulani. Zifuatazo ni sababu zinazokubalika kwa mwanafunzi kutokufika shuleni: kuumwa au huenda amevunjika kiungo cha mwili, miadi au kuwa na appointment, au sababu muhimu ambayo lazima ishughulikiwe mida ya shule na haiwezi kusubiri baada ya mtoto kutoka shule au masaa ya kumaliza shule. Shughuli za ziada na za shule kama mazoezi pia ni sababu inayoweza kukubalika. Safari ambazo ni za kimasomo, mambo au likizo za kifamilia ambavyo vimeruhusiwa na mkuu wa shule. Bonyeza kasanduku kadogo hapo chini ikiwa umekubaliana na sera hizi za shule za hapa mjini Aurora, za Aurora Public Schools. Ndani ya mwaka, walimu huwapeleka wanafunzi wao kutembelea sehemu mbalimbali kama maktaba, wengine wanaziita library, kuangalia sanaa au mimea ya hapo mjini, sehemu za kibiashara, wanyama ama kwenye mbuga za wanyama. Haya yanakubalika. Ikiwa mzazi anapanga kufanya hivyo mwenyewe, basi ataarifu shule mapema. Fomu nyingine itajazwa ikiwa kuna usafiri wa shule utakaotolewa au wanafunzi wataenda sehemu za jangwani au kulala sehemu wanakoenda. Ikiwa unakubali mwanao ahusike kwenye safari kama hizi, basi kwa chini bonyeza sehemu ya kwanza, na ikiwa hutaki bonyeza sehemu ya pili. Sehemu hii inahusu utumiaji wa mtandao wa internet, teknolojia iwe ya mwanafunzi binafsi au ya shule, wakati internet ya shule za hapa Aurora Public Schools inatumiwa. Kwa maelezo zaidi kuhusu sera hizo au sheria hizi, bonyeza juu sehemu imeandikwa Technology Acceptable Use Policy. Kama unakubaliana na sera hizo baada ya kuzipitia au kuzisoma, bonyeza hapo chini kaboksi kadogo. Kama unataka kurudi nyuma, bonyeza Back to Student Info. Kuendelea, bonyeza Continue to Health Card. Chagua aina ya bima au insurance ya kiafya ya mwanafunzi ikiwa anayo. Chagua ndiyo au hapana ikiwa mwanafunzi atatumia dawa akiwa shuleni. Mwisho, kama mwanafunzi ana matatizo ya ugonjwa wote, chagua moja ya magonjwa hapo chini. Hapa unaulizwa ikiwa mwanafunzi ana matatizo ya kijamii, kihisia na kiafya, au ana matatizo mengine yoyote. Chagua ndiyo au hapana. Pia bonyeza Back to Release Forms ikiwa unataka kurudi nyuma, au bonyeza Add Another Student ikiwa unataka kumwongeza mwanafunzi zaidi ya mmoja. Ukimaliza, bonyeza Verify Household Information. Unaombwa kuangalia vizuri pia ikiwa taarifa zote ulizozitoa ndani ya fomu hii ni sahihi kabla ya kutuma maombi yako ya kuandikisha mwanafunzi. Unaweza pia kujaza taarifa unazoziombwa kujaza jina lako na kubonyeza kila kaboksi hapo chini. Unaomba kubadilisha taarifa kuhusu mzazi ikiwa unatakiwa ufanye hivyo kwa kubonyeza Edit Household Information. Kubadilisha taarifa za mwanafunzi, bonyeza Edit Student. Bonyeza Add Student ikiwa unataka kuongeza mwanafunzi kwa kumwandikisha. Hapa unaombwa kujaza au kuingiza stakabadhi au dokima zinazotakiwa kwa ajili ya kuandikisha mwanafunzi. Kuingiza dokumenti hizo au stakabadhi hizo
Kwanza bonyeza choose file 1, alafu bonyeza attach file. Fanya hivyo ikiwa una zaidi ya documents moja unatakiwa kutoa. Hapa unaonyesha kwamba stakabadhi au documents zako zote zimeambatanishwa na ombi lako la kumwandikisha mwanafunzi. Hapa unaomba kusign kwa kujaza jina lako ndani ya kabox hapo chini, ukihakiki kwamba wewe ndiye mruhusiwa kufanya ombi hili kama mzazi au mlezi, na kwamba kila taarifa ulizozitoa ndani ya fomu hii ni sahihi. Unatakiwa kubonyeza kila moja ya hizi njia hapa chini ili kuhakikisha kwamba umezisoma na kukubaliana na maelezo yanayotolewa ndani yake kuhusu mazingira salama ya shuleni na pia kuhusu sehemu unapoishi. Hapa unatakiwa kuangalia vizuri kama umeambatanisha ombi hili na stakabadhi au documents zinazotakiwa. Ikiwa umeridhika, bonyeza complete registration hapo chini. Asante sana kwa kujaza fomu hii ya maombi ya shule ya mwanafunzi. Tafadhali hifadhi nakala hii au document hii yenye namba za ombi lako. Unaweza kuvihitaji hapo baadaye. Tutapitia na kuhakiki ombi lako kuwa limetimiza matakwa yote. Haya huchukua muda wa siku moja tu ili kukupa majibu. Ila wakati mwingine inaweza kuwa zaidi ya muda tulioweka, hasa wakati tuna maombi mengi. Ombi lako likikubaliwa, tutakutaarifu kupitia njia ya email yako au itakuwa na maelezo zaidi. Itakubidi umpeleke mwanao kwenye shule aliyopewa ili umalizie uandikishaji wake. Asante sana kwa kumwandikisha mwanao kwenye shule za umma za hapa mjini Aurora.